Wasewase ni Jenny tena, ni mimi graduate. Bado tuko kwa streets, IQ test hapa kule. Na leo nimekutana na wasupa hapa. Acha kwanza tuwajue before tuendele sana. Ni aje, mnaitwa nani na nani? Okay, mimi naitwa Jovio. Poa, mimi naitwa Jones. Okay, mimi naitwa Frida. Okay, mimi naitwa Caroline. So mko tayari niwafanyie IQ test? Swali ya kwanza inaenda hivi. I'm tall when I start walking, but the more I walk, the shorter I become. Who am I? Banana. Which banana? Azino kikula vilina. Azisi banana. Pass. Ay, sasa nyote mkisema pass. Unaweza di attempt. Kugesi mekubalika. Before Mount Kenya was discovered, which was the tallest mountain in Kenya? Umesema Mount Kenya? Which was the tallest mountain in Kenya? Kilimanjaro. Hakuna Mount Kenya. Hebu tuambie. Unaona kama ilikuwa gani kwa Mount Kenya kwa discovery? Hebu na Mount Kenya. Si hiyo tu Mount Kenya. Na wewe uko na maoni mengine? Kirinyaga Mount. Hapana, wewe umepata. Ni hiyo tu Mount Kenya. See, turn the sally next, ndio? How many animals did Moses get into the ark? Moses? Moses, kwa nini hadi kwa na get animals into the ark? Kwa nini mwalimu asiariu ya mesipanga? Hapo umepata, hata before tuendele sana yu umepata. See, Moses aliingisha, ndio? So, niulize, hapa hivi, nyi mshayenda outside countries, mshayenda nje ya Kenya? Hapana. Wewe ushaipanda ndege? Hapana. Ukienda wapi? Si kuenda mahali, nilipanda na nikachuka. Ushaienda wewe ushaipanda ndege? Ukienda wapi? Tulikuwa trip, sasa tukaambiwa tuingie then tutoke tuone vile inakaa ndani. Maybe nikipigwa picha hapo tu nitakanyaga. Kwa hivyo nyinyi mjitoka Kenya? Si mnajua wa neighboring country inaitwa Tanzania? Mnajua nini kuhusu Tanzania? Tanzania? Wanajua kuongea Kiswahili sanifu. Tena waimbaji wengi wa mbongo wametoka Tanzania. Wewe inakaa umewachambua vizuri na wewe? Tanzania maybe all about celebrities. So na two bad things about Tanzania. Bad things? Wasani wa Tanzania wakwangi loyal. Hiyo ndo ubaya naweza sema. Nyinyi wewe ni nini mzuri ushaisikia kuhusu Tanzania ama unajua? Ni tu wao maseleb. Hiyo pekee? Hujaisikia kitu yote mbaya kuhusu? Not really. So na wewe Caro, what do you know about Tanzania? Wasani wengi kutoka Tanzania. Unajua kapito sipi yao? Ya Tanzania? Dodoma. Tuko hadi na mtu wa geography crew yenyu umejipin vizuri. Ni sawa, imekuwa fun sana kukua na nyinyi. Asanteni kwa time yenyu. Sawa, mnaweza like, share na msubscribe kwa channel yetu. Poa, thanks. Welcome.